Mjomba, inawezekana ukawa ulizaliwa vizuri kabisa na nyota yako ikawa ni njema kabisa toka unazaliwa, lakini ukaja kuwa mkubwa ukaja kuyatindinya mambo. Either ukayatindinya mwenyewe kwa kupenda au kwa kutokujua, au ukamuuzi mtu akakutindinyia mambo yako then akakuwekea giza. Jaribu kucontrol hisia zako, zicontrol. Kumbuka kwamba, au nakukumbusha na nakuambia vile vile, kila unapoingia kufanya tendo la ndoa na mtu, basi ujue damu unazikutanisha pale. Unakutanisha damu. Kwa hiyo damu yenu inakuwa moja. Je, kama yule kaachua laana na mama yake na baba yake, je, damu zenu zikiwa moja haiji kwako? Hilo ndo swali na kuuliza. Alishamfanyia mtu kitu kibaya akamwachia laana, haiji kwako? Tufanyeje sasa ili tuweze kuepuka vitu kama hivyo, kwa sababu hisia ushashindwa kuzicontrol na umejikuta ghafla umeangukia kule, especially wanaume. Mjomba, penda kuogea chumvi ya mawe. Weka chumvi ya mawe kwenye ndoo yako unayoogea, whatever the case. Either uoge kabisa au kishamaliza kuoga weka jimwagie, ili uweze kujisafisha, uwe safi na mambo yako yaende safi, utoe lile gundu kama umelichukua kwa mtu mwingine. Control hisia zako, tulia sehemu moja, dili na wale ambao umezoea kudili nao au yule ambaye umezoea kudili naye. Lakini kuhangaika huku na huku na huku na huku, utalizoa lisilozoleka. Nyota yako itakuwa sura lako hili kama fisi mbele za watu, wanaogopa hata kukaa na wewe na kuongea na wewe. Ni hayo tu na kukumbusha mjomba. Kula nyundo, share na wengine, subscribe. Ivan the Don, I'm always love you guys. Bye bye.